Sambalatisha moyo wangu. Wakia kitu my baby. Shuno ujua moyo wangu. Nivumu kupenda watu wengi ukinigusa. I like it. Welo. Si nimekuwa naonesha ni TV pia one. Something is growing. I'm growing big. Alrighty, welcome to the weekly show. You might see something different. Yes, something different. Tuangalie vizuri. Unaona kitu tofauti? Tuangalie vizuri. It's not the hair. Tuangalie. Si dera. Okay, hii dera pia iko tofauti. Alo, si dera. Nimeona hii. Kwani kuna dera iko na manini? Haka nikaluku fulani. Haka tu nikaluku fulani. Ni luku gani? Dera sleeveless. Hata ingwa mesu juangi mbele nda inakaja. Unaona hapa katikati inakaja. Shushima gana nione. Wele. Hii ni nguo gani? Kado. Ngoja. Na nini mbaya? Ebu kau ninulie mguu nione. Libi. Eh. Okay. What is happening here? Hiyo ni flat shoes. Eh. Yes. Hii ni flat shoes. Inakaa neti. Sunaona ni kubwa iko na space ya mguu grow. Hapa ni pale pa kugrow. Yes. Alafu nikaweka na luku ya socks. Okay, so I want to explain this here. Yes. What's happening here? Si nimevaa socks. Umevaa socks kwa nini? Why? Weather. Oh, unasikia baridi? Na hii ingine nini imefanyikia? Hiyo ingine. Nini iko hapa hii? Hii socks ya zifanani. Hii ni socks ingine. Ije imekauka. Oh, wow. Okay. Yes. So in case you have noticed something different, it's not the socks. Okay, the socks is different. Yeah. The look is different. It's not even the tea on the table. Something else. Mi hata nimeshanga. Take your time. Nataka wa take time one nini tofauti. Semeni vitu tofauti. Tofauti, what else? Hamujona, wambie. TV. Yani TV naka ukuta room yangu, bedroom na sitting room yangu ka bedroom. TV. Yeah. Meza. Hii kiti ni ile ya kuswing. We utamwaga inje wewe. Kiti unaona vile niko fresh barida. Place. Aya, nimeamua tukua nafanya hii kipindi kutoka kwa nyumba yangu. So this is my home. Yes, our home, not yours. See TV mido nilianda nikalipia mdogo. Our home, so karibuni kwetu. Yes, welcome home. Mamu umbei kwe nyumbani. Tikifili baridi kidogo, tunakimbia, tunarudi. We are keeping it in the family. Yes. It's family business. Najua kuna jamaa hapa anaitwa Deno. Baby, ni TV. Ni kama apendangi kazi yake. Ni TV. Uonona ni radio. Uonona ni gazeti. Nimefikiri ni ukuta alafu mmeka yo kitu yu kama kitamba yenye na wakango ukuta. Ebu guza usikie, gonga hivu usikie. Neza panda hapa juu? Ni TV. Welo. Si nimekuwa naonesha ni TV pia one. Something is growing. I'm growing big. Si kipindi tu ina grow. Kwanza leo nilivaa ndio dance proper baby. Umekuja ku dance kwani kipindi ni hisi sakata? Hisi kipindi ya ku dance? So you know I'm brand ambassador wa Welo. Okay. And we are winning 4 million? Okay. Na tutadecide tutaenda wapi miondoko. Kambuka nayo. Haya, brand ambassador Welo ameongea. So welcome to the weekly show. So today's edition is gonna be a bit different. Tunataka kukombine tukiwa hapa na tukikuwa Kisi. Tulikuwa nafanya tour last weekend, tulikuwa Kisi. Iliweza sana. It was amazing. Yes. And I noticed that wakisi awako venye watu wanasemanga. Yeah. Wanasemanga wakisi wako na maasira. Mi siku wana asira. Wako asira. Yes. Hata wanaumewa ni mali. We focus. Si hata wasichana wao wamebeba stock. Yes. Awana nini. Mambo tu ilichemuka kidogo venye Kenyan Prince alichoma. Yes. So we did the Obinna show live. Alichoma. Kenyan Prince akaban. Na si hati unajua nyinyi mwelewi Kenyan Prince ni hati break. Rubo ni mali. Hakuna kitu bae wache dem na omoke. Inakukula. Hiyo ni hati break na msumbua nyinyi mwelewi. Haki Kenyan Prince aliban. Rubo rudio kijana. He's dying inside. Alikuja. Lakini alikuwa na suti moto. Uliona embarambamba. Aba
Bana baba anavajua azimio chini UDA anakanyaga serikali unavajua bila alafu hata hela. Bana mama ali mix and match. Anacheza in between. Yes. Anatembea na serikali. Na serikali. Lakini anapiga luku ya azimio. Eh. So unajua ni coalition, wali handshake. Wali handshake. Mining huku juu, huku chini wako kwa transport. Yeah, na akatembea na full stop. Eh. Ule full stop wetu. Your boyfriend. Alinipigia asubuhi, mami umefika? Ulipea kwa kamutu namba yako? Kalipiga, hata saidi kiwa hapo kamepiga. I want you guys to see, baby alionekaniwa tukiwa kisi. One ni chali yake mpya. Huyo ndio sasa mpango wa kando. Eh. Haya ndio huyo, imagine. Imagine I'm not even worried. Yes. Have fun. Najua yuko worried juu akisimama na kufikia kwa magoti. Sasa wewe kuanda short issue. That's a very short issue. Yes. That I will not be addressing anytime soon. I wish the two of you well. Na hope tu ataweza kufikia stock. Ah, baby wewe mimi simtaki. Eh. Umtaki aje nilimpea namba. Sasa kumpea namba si alikuwa nimjulia hali kama ana grow. Oh. Ah, aliniambia kuna hopes ya kugrow. Okay. Yes. Haya. Wacha tuanze umbea sasa. Tulikuwa tumediscuss mambo kadhaa. Zingine tumeongea tukiwa huko, zingine tumeongea tukiwa hapa. Sasa nataka kusema zile bado zimebaki. Kuna ile ilikuwa imebaki kitu kama kuchorea chorea teenage pregnancy is not a crime. Gani nafanyika huko? We, sikuna sile kuna Gen Z wameanza chorea chorea. Atine hiyo yenyewe umesema is not a crime. For real? Hey, Gen Z wanafanya ni wanasema hivyo? Hey, it is not a crime. Teenage pregnancy? Yeah. Oh wow. Okay. Ni nani mwenye an advocate for that one? Ha ule demu alienda tu hapo akasema watu akampasha oh nini? Tukona hiyo video. Hey. Aya acha video icheze kwanza. Eh, chorea chorea, alafu teenage pregnancy is not a crime and it's not a sin, sawa. Hakuna mali kwa Bible limeandikwa usishike mimba ukiwa mdogo. Amko sure ninyi ndio mnatenda dhambi, chorea chorea. Aya, ndio hiyo. So this is what I would say. We as a teenager, before ushike hiyo ball, before you even engage in sex, jiulize maswali mbili. Uko tayari kulea? Uko tayari kimawazo? Na uko tayari kifedha. Okay? Yes. Piga akili yako pole pole tu jiulize, sasa hii nikishika mimba na mamangu na babangu na huyu boyfriend yangu hayuko. Niko sawa? Kama uko sawa jibambe mama. Because akwambia utasema maisha ni yangu. Eh, maisha ni yako. Wewe upangwingwi. Kama lakini, uko sawa spread kama ngoma ya welo welo. Million. Surely. Yes. And speaking of, Pastor Nganga pia amesema yeye mtoto wake akishika mimba haizi lelewa kwa hiyo nyumba. Ebu check out this video. Watoto unaletea mama yako. Mama ya watu amekangamia miaka yake amefika ya kukaa ya kutulia unamletea watoto wana kunya kunya kwa nyumba yake. Niliambia watoto wangu ukijaribu tu kuzaa, huyu alikuzalisha akufundishe kulea. Huyu alikufundisha kulala naye akufundishe kulea. Ukikawacha hapa I swear before God, kesho kako polisi. Na nitasema kaliwacho hapa na hatujui mwenyewe ni nani. Mila siku niletea mapresha. Gazeti zinaletea mapresha. Alafu nipike nyumbani. Nikuja mapresha. Hakuna. Mimi silelei mtu mtoto. Nitakusaidia akiwa kwako. Ni sawa. Eh, hey, Pastor Nganga amesema yeye atakuwa grandparent. Hey, hata mimi dadi yangu alituambia. Kama mtu utakuja na harusi kwa boma anachinja mtoto. Sasa ni hede ukuja na harusi ama ukipata mimba uenda ukienda na anakumaina kwa familia yake. Eh, huyo mzee usimuone hivi alikuwa mkali hadi saa hii bado anachunga tu hata atakujali umefika miaka ngapi. Ule Alex Mwakidao? Eh. Amesema lazima harusi ndio watu wazae. Alisema lazima harusi. Ali kama juzi ananipigia anasema mama sunono na chill na kina Obinna kinacheza. Unaona magari wanatumia? Niletea hapa mtu walking style. Oh wow. Eh, mzee alikuwa mkali mambo na ball. Is a materialistic dad. Yes, zunoni mali, hataki. Eh. Sasa akijua uko na mimba saizi, unajawaambia?
Kwa saia, si unajua inajua ituko na mimba alafu Range Rover na simama kwa compound. Oh. Kuna mimba yenyewe hata wana village wanasema umepata mapema lakini good job. Good. Haya. Kwanza baby, niulize. Unanunuanga views kwa mara ya tatu. Kumbe wewe wewe usije. Kwani mimi nafanya kazi gani by the way? Nakaa fake basi. No, unajua brand yako? Haijasaidia welo welo. Mm. We ulitupatia views kama maybe 10,000. The rest tukanunua. Mm. Ndiyo sasa tu compliment. Mm-hmm. Ile kudansu umefanya TikTok. Mm-hmm. Wewe dikisliki, mimi na kila mtu. Zile machallenges umefanya TikTok saiza welo welo. Mm. Ziko over 100,000 challenges. Yes. Lakini hiyo haijasaidia kwa views. Usema ndu ukweli. Ukweli leo na Simple Boy kunua views. Sasa yu siku nikuwa nenda kubai. Nilipata Steve Simple Boy kwa reception. Mm-hmm. So akaneme, no manake, pia wewe umekuja kununua views, nikamwambia unajua mimi na demo Facebook tumejaribu lakini haifanyiki. Mm-hmm. Sasa sikujua atakuja kuchoma. Mm. Sasa Steve Simboboy amekuja amechoma. Steve Simboboy ndakuweka dondi. Wewe unajua naye unajua Brad Break ndiye anakusumbua rudia na pretivish mambo yako yakuwe sawa. Sasa unataka kupiga Steve Simboboy na ukimwangalia na kani kashapigwa tayari. Sasa anasema aje amenunua views. Yeye anajua vile tumefanya hiyo challenge. Wewe unajua mpaka tulivaa kama uenda simu wewe ku market hiyo ngoma. Steve Simboboy shetani akulambe sorry ashakulamba. Okay, moving on sweet. Baby nataka tuanzie kwa Ronaldo. Nataka tuanzie kwa Ronaldo. Ronaldo anafanya wasanii wa Kenya mnakaa fans. Baby imagine saa hii tuunganishe wasanii wote tukuchukua Obinna, Willy Paul, Otile Brown. Acha tu nikuwe na serious wasanii wachana kina Simboboy kina Poko au ni mafano na kina KRG. Wacha tuongelee serious. Wasani mbaka makomedia niunganishe muone vile nyinyi ni mafans kwa Ronaldo. Wewe Otile Brown. Nyashiski wetu mwenye tunamtambua kutoka Kisii akiwa ndani calligraph mpaka calrap. Sauti Sol. Wote nenda calligraph hadi akarap Kiingereza. Sauti Sol. Nadia Mukami mpaka na bwana yake wakaamua kuwa waimbaji. Samido. Masauti. Samido. Prezinda. Prezinda. Yaani wasani wote wa Kenya unaona tukiunganisha subscribers wenu. Haipati ya wana wa ya Ronaldo. So, let me ask you a question. What's funny? No, what's funny? Because I don't get it. It's funny. You don't get it. Kwa sababu, I don't get it. What's funny? Baby, tuseme, wasani wa Kenya njimeka kwa industry miaka gapi. Karibu, 15 years? Mimi 13. 13 years? Arabu ya amekuja tu 10 minutes. Akona subscribers. 5 million. Chenye tuseme ni hivi, wacha wasani, chukua media houses, chukua Citizen. Wacha nchukua media houses na bloggers, ona? Citizen, MTV, KBC. KBC tu awananga nini? Okay, blogger. Awako digital. House ni basi yao ni blogger. KBC ni radio kina TV. MTV. KTN. KTN. KTN News. No, yo ili nini? Yes. Yeah. Ya hata bado, unuona hata tukikombine bado wasani wetu wa Kenya, natuweke Diamond, hata Jason Derulo, bado wapati, Ronaldo, Lakini it was painful. Very painful. Amefungwa na imeenda. Mimi nakwambia ni Diamond anapiga kiki na Zuchu, lakini wapi? Koma sava. Baka wanavaa kama malaika, white. Ko, abu, bu, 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 we. Lakini Ronaldo ameharibu hii biashara. Yaani imagine Ronaldo anakaa hivi bibi yake ana smile. Kwa hiyo stand in box you smile like Jesus. We want to worship you. Swali ni, watu wa YouTube watatoa kumlipa? Wow. Unajua nimeona video za Ronaldo kwanza ni kitu 1 minute fupi. 1 minute, 1 minute. Akiweka kupita 8 minutes aanze kuweka mid rolls. YouTube watamlipa. Sasa kama watamlipa, anatumalizia pesa. Unaona mimi naanza kuona YouTube itaanza kutuambia, you know Obinna I'll pay you 2 months. Beleni. YouTube wataza kudelay salary zetu. Yes. Haki naona kazi ikiisha. Wewe baby, si nitafute namba ya Ronaldo ni mweke box. Lazima tumlete hapa Obinna live show. Pale by the way mtafute because unajua huo anacheza ball pia anacheza ball. Nili DM Harmonize Instagram nika DM Rashford. Harmonize amependa vitu. Wewe Rashford pia nilimu DM. Ronaldo pia anajituma huko. DM Ronaldo toka kwa Rashford. Nenda kumu DM. Na picha ya Vera Sidika nyuma. Alafu sura ni yangu ya photoshoot. Apendangi hiyo size. Anapenda unijibi. Anapenda size yako. Bas. God, kutana na maombi ya mahitaji ya moyo wangu. Wazungu wanapendanga sana ma laptop. Ronaldo ni mzungu. Lakini ya gai ni chihuahua ya matumbo masungu. Si anatoka Portugal. Si ni Portugal? Yeah, he's Portuguese. Ronaldo unadipatia wasiwasi utafanya tuache usani. Amekuja na pressure. Baka Diamond ana haya Derulo anamweka hapo na hiyo pesa yote. Ngoma hata jafika 10 million unaingia 45 million. Simba hizi beat azipigwa.
Congratulations, Ronaldo. Welcome to the digital space for YouTube. Yes. Clearly, you've taken over, so it's fine. Hey, bam. Hata tujasikia vibaya. Mimi nimesikia vibaya. Afungue inbox Instagram. Mtu asemangi, unasema hata sijasikia vibaya. Mimi nimesikia vibaya. Afungue inbox Instagram. I want to talk to you, Ronaldo. Okay. You know, Ronaldo, you know. Hey. Unamleta Obinna live show. Hiyo ni kizungu yako umemaliza. Yeah, you know. Wewe na Nuru Okanga. Au usiniweke na Nuru Okanga, niweke at least na Oscar Sudi. Oh. Yeah, na okay. Bazu. Hey. Okay, sawa. Alrighty. Moving on swiftly. Alpha, mambo ya mama kuitwa hey, sasa baby. Kuna tena Alpha, achana na Gen Z. Kuna Alpha, kizazi cha kale ama cha juzi. Alpha ina maana gani? Oh, Generation Alpha. Yes. Sini next, tasa hapa Gen Z. Sasa deri Gen Z. After sisi ma Gen Z, kuna hii. Haa, sema boxes. Sijui tabia wa baba kufaa socks na slippers kwa nyumba ni upa. Oh, I saw the video. Actually, I just want to play the video. You guys check this video, enjoy it. Don't overthink it because unajipia pressure for no reason. Mina ni overthink, walai. Wacha tuone tu video. Haya, ndiyo hiyo. Chorea milio nataka kudescribe ma commentators sawa mbogi ya choche ende ni muoge muna nuka eish chorea alafu tulisema kipara bila pesa hiyo ni kidonda chorea alafu nikiingia kwa plot mnanua nguo kwani nishakuwa mvua chorea alafu tulisema aje dosia daiwi anakumbushwa tu chorea ndio buda wenyi eh watu wasevo ishi maisha nyoro leo niko ndani ya mbogi ya choche na nimefurahia kupatana nao zote alafu nyi watu mnapatanga slippers mbili kwa mlango na unaendelea kudisha kamande chorea alafu kisaidia sio tushinde ukisema umesaidia na roho moja chorea mawalo mali beli be tuzote hapa kwani wewe kamande yeah wacha tuone tu video usio overthink wacha Generation Alpha wajibambe yes chorea ama chorea mambo ya yeah mnachoma pasa kanyari anasema watu kule fea wajenge pasa kanyari. Hey, our best comedian in Kenya. Unajua Pastor Kanyari na Nganga wana compete kwa comedy but Nganga ni pastor na ni comedian. Lakini Kanyari ni comedian. Unajua kuna mtu aliitwa na Mungu na kuna mwenye anaita Mungu kwa mapasta. Hata Nganga akiitwa na Mungu ni kama Kanyari aliita Mungu. Na Mungu baada hajaitika. Ndio anacheza na yeye hapo. Okay. Ametoa advice wasichana tukule fair tujenge. Oh. Shida si kujenga. Shida unakula fare 150 utajenga nini? Mawazo. Ama idea? No, unajijenga. Unajenga tumbo unakula sa nini pasua ama Rolex. Jenga tumbo. Kanyari mahali imefika baby akuje. Mimi naenda Sunday church yake kumleta. Enda umlete. Kanyari I'm coming nakuja kutoa fungu la 10 yangu na baby na ndasema kwa microphone hii 1000 mimi na baby tumeng'angana tumesave 1 year tumeamua tutoe fungu la 10. Yeah. Ndio tukupe 9k yenye mabaki jazia 10k ikuja kwa weekly show. Kwa hata atakuja hapo weekly show kidogo. Yeah. Jueni mbea alafu apige Obinna live show. Okay. Haya video iko? Yes. Haya fanya mambo yako. Kula fair ujengee mama yako mtoto wa msichana. Kula fair ujengee mama yako. Kula fair. Wengine wananunua magari wewe kazi yako unashinda ukisema hello. Are you coming? Huyu mtu anakuharakisha anakuambia upande nduthi. Anakuambia panda nduthi, anakuambia upande mat. Alafu ukirudi unarudi umechoka amekufinya amekustretch mpaka amekuweka stretch mark. Mtu amekuweka mpaka stretch mark. Ametumia mpaka mishipi kukutandika na kutandika mpaka karibu akutoe nywele huku mawivu. Mawivu naona sema mimi I'm not a gold digger. Wewe shinda hapo ukisema you are not a gold digger. Huyo mwanaume yeye pengine labda yeye ndiye ana dig gold. Yeye anachimba dhahabu hapo na wewe unasema you are not a gold digger. Chimba dhahabu hata wewe toa mzigo toa dhahabu. Unavalia mtu nguo mzuri na sio yeye alinunua. Unavalia mtu mpaka suruali za ndani na sio yeye alinunua hizo suruali za ndani. Umenunua mpaka makamba. Zile masuruali za ndani za makamba. Ambazo na masindiria zile za kamba na sio yeye alinunua alafu unasema utakula mbegu yake na sahii ananyenyekea kwa sababu kuna kitu anataka. If you do me I do you. Thank you. That's what I'm saying. Say something about Kabera Mwangaza. Alrighty. Sio kau ule mwenye alinyanganyanga ringtone ya poko nyota akio mama sahii ringtone ya lali ako tap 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 na sio kuiva mansion.
Baby, ama tuuzie tuanze huko tuweke huko kilabu. Sio Nairobi tupigie hapo. Tuweke huko Quiver Runda Branch. Runda Branch. Eh. Tununue tu jina ya Quiver tumeweka hapo pap. Na tunachukua msigogo. Hata unaweza andika tu Quiver, but sasa tuandike na ER, tunaandika na A. Quiver ile ya mapera. Quiver. Na hata unaweza andika Quiver. Hii ni Quiver Lounge. Yes. Tumie mansion yake hapo kama nini. Sio Kimao anasema anataka mzee mwenyako. Kwanza alisema ati ameka bila kutana na mwanaume for 11 years. Na mimi namjua vizuri, kuna miguu kiangalia, unajua hii hata imekaa 1 ya yake. Hiyo najua hii 1 hour yes Peter, lakini waacha kunidanganya. Anakaa kama fisi. Ah, unaona mzee kidembea kama bata. Unajua anga hapa miguu imelegea kidogo. Kuna mzee ukiangalia hivi unajua. Unataka vile mimi natembea anga unaweza sema? Nimekaa kama 12 years sijaona vile mimi natembea. Okay, hii unanidanganya ama unadanganya hawa? Eh? Okay, kama ni hawa, 12 years. Hey, na wadanga. So, unajua? Hey, hey, huyu ameka 12 years. Unajua hata inaweza kuwa ni 1 hour before tukute. Sasa. Oh my goodness. Hebu tembea kama bata venye nani anatembea. Sio kama unajua anatembeanga hivi. Mguu iko pamoja. Unaona sisi, we virgin. Legs go together. Lakini sio kama miguu yake inakaa. Legs apart. Hey. Alafu anayoro. Anaenda hivi. Okay, wewe. Unatembea aje? Si unaona mimi ni virgin? Si unaona naenda hivi. Oh my goodness. Oh wow. Okay, I didn't know kutel between virgins na wale sio ni venye wanatembea. I didn't know. Na sasa wale wanatembeanga hivi. Sasa how? How sasa ni ma au ni motero kwa hii sector? Oh. Eh, hey, ndio mpata customer wengi bwana. Unapata Mluya, Masai, Mkamba kidogo. So duka imefunguliwa? Eh. Ah. Yes. Okay, nakupata. Sasa sio Kimao? Anasema atiandaka sehemu mzee mwenyako 40 years. Over 11 years. Mimi sijanguzwa na mtu, yani sijanguzwa na mwanaume. Yani unakuta tu kutu inanimaliza. Yani kutu inanimaliza in this way. Mimi ni mtu ambaye nimeokoka. I want bwana number 2. Nataka mwanaume ambaye cha kwanza mwanaume ambaye ako tajiri. Cha pili mwanaume ambaye ako 40 years. Cha tatu mwanaume anawezana na style deadly deadly. Mimi ni mwanamke ambaye naweza taka kama ni pale mambo ya bedroom ukute ni mtu anawezana na style zote. So asikuje na kitambi. Ako tajiri. Hako good ugo hiyo pande ingine. Hawezi kuwa 40 years na kuwa tajiri na kuwa good in bed. Tusidanganyane. Yeah, first of all kama uko 40 years, huyo either ana struggle between kutafuta pesa ama kutafuta maisha because life begins at 40. Hey. So kama ako good in bed, huyo ako 40 na ana kakitu. Yes. Kitu ako nao ni hiyo nyingine. Kama ako 40 years na kuna pesa, then ana hiyo kitu nyingine pia tena. Sasa sio Kimao amua. Rudi tu kwa Pamela njoo kwa Mungu. Kana ringtone wako. Kupenda. Rudi kwa ringtone mjengane muinuane tena. Wewe tafuta kimutu kidogo hivi kikungurumishe. Tafuta tu kimutu. Na ni kama sio Kimao amesota naye. Sasa sijuzi amekuwa na birthday ya mtoto wake akampelea gari. Tena anakuja kwa mtandao atuchangie tununue wifi. Wifi ya 3000 tuchangie atumchangie anunue wifi. Okay. Sio Kimao kama ni kufundisha kupanga kipindi. Ungesema kwanza uchangiwe mguu ya gari, then hivyo hivyo. Uwezi buy gari and then unasema unaenda hivi, si hivi hivi, hivi hivi. Kama ni kupangie kipindi safi. Yes. Hata bwana utapata. But ukiendelea kuitishatia hivyo wanakutoroka because kama unajua wanaume pia hataki mtu mwenye atakwi. That is why watu wanapita na mabibi za watu wanasema, "Eh, hey, anakaa." Unajua sio Kimao ni makeup tu. Ushaelewa 111. Si mimi nishaenda mpaka kwake nilikuwa ndagaa kujua akitoa hiyo kitu ya kichwa. Alafu akitoa kitu ka round kana anafunganga hapo juu. Eh, sina kwa pia moja ni wacha ndiwe. Akikuwa kwa nyumba anakatoa, alafu akitoka anakarudisha. Anakadungilia. Nilienda kwake kwa mpaka makeup. Mpaka namuuliza utokei kwa nyumba anasema nimekuwa hapo nje na dera. Ai. Kushia nikiminaje alafu napatana na demu FB anaanza ku explain. Anasema acha nipake makeup ndio tupige video. Alipata makeup. Ana simu na filters. Ana, nitumie nione ray yenye hapo alimpeanga. Haya. Moving on swiftly. Yes. Walimu wako karibu ku strike. Wala wame strike. Wanataka ku strike. Bebe unajua nimekuja ku realize? Yeah. Kenya walimu ndio wanapata mshahara kidogo. Yeah, so we have a few people who are being paid terribly.
Teachers are among them. We also have nurses, we have doctors, we have policemen, we have military. If I was the president, teachers, doctors, and nurses, policemen, and the military, they would be the highest paid individuals in the country. Unaweka it so lucrative, watu nasema wacha mimi nifanye kazi, ili nikuwe polisi, and then now they are proud of their job. Oh, yeah. But tikuweka kwa nyumba round round za mabati na ka incubator, akili na chemuka, wanavaa kofia, ile kofia najua inakuwa ni tandarua. Na tena ni mzito. Mama kwa jua ni mzito, boots ni mzito, uniform ni blue na nyonya jua. Unangoja muda siokote 50 bob kwa barabara, ataomba. Salary ime delay. Yeah, ukifanyi kwe poa, hata walimu. Every other thing will happen. But sasa, farmers wananyanyaswa. We don't have any, we are not producing anything as a country at the moment. We have no industries. Yes. So hapo kidogo kimesha turamba. Tena mkutena kwa walimu, so munatakaje, ujenzi wajifunze wapi? Na unajua kitaka kujua walimu wananga pesa. Sijaya una demu anasema hako na baba mwalimu. Sasa unaona. Serikali tafadhali, we need babas, we need teachers. They can teach us good. Siku jua niyo direction ulikuwa unaenda. Anajaribu kukuambia kitaka kujua kuna mahali hakuna pesa, uliza wanawake. Tunaanga tu time walivuta tu akina Murkomen kina Moses Kuria. Wasichana walikuwa kwa depression tukajua kumbe mahali pesa iko. Big God. Big God with small small girl with big God. Hata prezo. At least weka kwa walimu pia. Tuwe nutrest pia walimu. Lakini pewe kwa walimu. Walimu anaamuka saa 10. Anavia class 5 wa dila watoto wenye kama mimi mabakbenjo wenye atupendi kuenda preps wazungushane kwa dom. Hashiki kitu. Hatushiki kitu. Tunakadu kuangalia hivi tunaona mwalimu amepiga luku gani. Aanze ku echo points za walimu wengine kwa walimu akivaa don't touch sisi tunacheka huko kwa backbench. Siwa ni serikali kumbukeni walimu. Sana sana walimu wa chemistry. Wanakuanga wamechapa. Walimu wa chem sciences. Silikuwa na mina yuendo rusty. Alikuwa amechapa lakini ameshika physics na ninia kwa hapa na kupigia mabak titration kwa chemistry kwa zile okay, mole concept. Jii manganate vitu kama hizo. Potassium pa manganate. Manganate, potassium, sujuu kichukua maji, water, weki. Eka nini naonda manganate for potassium. Mini likuwa na gatu backbench na manganate, manganate, potassium, potassium. Mechoma. Oo, ni? Wachana nayo. Oh, but unajua chemistry menisaidia? Ningejuaje ku mix balozi na maji. Maji wangu. Okay. Otile Brown ana ngoma mpya jo. Eh, hey, Otile. Unajua sasa Otile si chihuahua, Otile ni mali. Chihuahua tumeacheka na KRG, chihuahua kona utoto. Okay. Eh, hey, Otile sasa ni msanii mwenye tumtegemea sana. Yes. Anatuanga tu ngoma ya mapenzi. Eh. It's nice. I love the song. It's called Wowe. It's called Wowe. Yeah, Wowe. I love the song. It's very dope. Ama Otile ni Mtanzania. Ni Mtanzania mjaluo. Otile ni mjaluo? Eh. Ame bleach bas. Otile anaitwanga. Eh. Ame bleach. Niseme nisiseme. Anaitwa nani? Otieno. Otieno. Wacha nisiseme. Sema tu adiambo. We are looking at the okay. This term nikisema pia itakuwa poa. Wacha tu tuseme tunampia flowers zake. Sasa Otile ameanza kurudi kwa ile vibe tulikuwa namjua nayo. Kwanza nyalimbanga baby you love, wewe wangu mie wako wa moyo. Baby you love, usijaniacha kwa mafikira ya maneno yao. Wachana nao. Wachana sana BPM, punguza BPM, alafu imbe tena. Baby you love, wewe wangu mie wako wa moyo. Baby you love, usijaniacha kwa mafikira ya maneno yao. Ingine alimba nafsi na nituma upendo uko inje ya maneno. Uyo siyo Otile Brown, that's Ben Paul. Iyo ni moyo mashine. Oh, lakini baby love wachana na ilikuwa hot. Uwe unafanya marimix zako hapa. Neza kuwa DJ? Yeah. So most people identify and celebrate Otile Brown from the type of song that he's been doing before. But Otile Brown feels he wants to do a different type of vibe. So hizi ma 15 mil fast deal nini so ngoma za ku flex you know kama ile shoot South Africa and the rest but hizo wa Kenya kwa zile we know you with this one but he's feeling I hope he will find himself and realize that the guy celebrated him for the other vibe na apige tu hiyo vibe anaweza piga zingine pia lakini asisahau hiyo vibe nyingine because kuna time alikuwa ameipose kidogo akapiga zingine za kuflex so unaona venye umetoa hiyo venye inasonga alafu watu wana kuzile hapo sasa baby unajua mtu yote mwenye yako na mwanamke so unaona mwanamke baby unaona kama vile mimi ni bibi yako ile nita 4 million
Pia tele brand yako na manager mwanamke. Oh, ni wewe umesaidia wewe lolo views nimebuy. Mimi ndo nakumanage kwa wewe wewe. Nilifikiria ni even nimebuy views. Ah, sikia nakupa. Hizo za kununua, hizo 3 million nimenunua. Wacha za kununua kwanza. Haya kwa na boss. Mali kuna mwanamke kuna. Si watu niliongea na nyoka. Angalia tele brand alipata manager mama. Okay. Sasa hiyo nyota yake imerudi. Okay. Unaona? Okay. Baada kidogo hivi tena ataenda akakae na mamake jikoni amwambie wewe come back. Ataimba. Okay. Sunona tena tuko natoa kado. Si nilikuwa advice kwa room nikakwambia baby, sijui niliota kado nikakwambia utoe, si unatoa. Haya. Good. Haya. Moving on swiftly tuendelee. We went on. Haya. Nyumba ya shosho ya Chira. Eh, hey, wametengeneza mansion ya 10 million. 10 million. Yes. Oh, nice. Nyumba 10 million. Oh, wow. Eh. Hey. That's good. That's good. At least amerudi kwa sense. Nikisema merudu kwa sense, ndiye aliona amekuja sasa kwa appreciate baba Talisha after kumuruka. Tulikuwa tunangoja hii time tuone. Yeah. Mm. Alifanya baba Talisha akaonekana mbaya, watu wakabana account ya baba Talisha. Yeah. Mm. Tuko na video? Yes. Haya, tuende kazi. Mm. Oh, there you have it. That's a crib for Chira's clan. Mm. Congratulations. Congratulations. Na niliona nani alikuwa ameenda kuona nyumba? Nani? Obidandela. Obidandela. Obidandela sijui ni kama anakufianga shosho ya Chira. Ah, nampenda na bendao kumkosi. Moving on swiftly. Unajua Obidandela ni mali lakini naye. Na anagadwa hapo hapo topo sit kayola hapo hivyo. Obidandela anaitafuta mke achana shosho ya Chira. Mwambie unamtaka si ati wewe. Mimi ikando Obidandela. Umesema anakaa huko. Hata nikipoa na Simba Boy yale nivumilie ndoa sasa. Na respect ndoa yangu na Simba Boy. Lakini Obidandela umefanya vizuri kama wewe ndio mzee. Congratulations. The house is wow. TikTokers congratulations. Presenter Ali yako na mtoi? Eh, baby na kwanza. Yeah. Ndaka ni address presenter Ali. Okay. Why not inviting me? I know ndakuja kukollect data but why? Tashtua mtoto. Tashtua mtoto. Najua na ni avoid saidi wanajua nda kukollect data na nilikollect tu nikiwa kwa kitanda jana. Ilibidi nimepitia presenter Ali commentator. Uli ukiruka njia. Tumbili unajua na posting kila kitu. Bas nikaenda kwa Tumbili juu Tumbili unapata anga umbe yote. Unajua ile pato unasemanga hata usirekodi. Tumbili na kierere yake anawekanga. Ni kama nani? Matindin. Matindin. Na Matindin tafadhali wewe utukome. Utukome. Matindin anakuja kwa show, ana record show yote ana post. I'm like nimelipa watu wa record show because naenda kuiupload. Wewe usha upload. Okay, sasa mimi nimelipa watu wafanye nini? Mpaka watu walikuwa wananiambia hebu mrudishe samaki samaki weekly show. Mshapata weekly show isha leak na mtu anaitwa Matindin tafadhali. Kale kafupi kingine kanaitwa nani? Caleb. Ako wapi? Kuja hapa. Mbilikimo. Anaitwa Katumani. Kwa hiyo tunaitanga mahindi fupi Katumani. Ile mahindi nafikanga hapa lakini natoa mahindi kubwa. Katumani kuja hapa. Wewe Chibela kuja hapa. Ah, ndio magaidi wanangusha kampuni. Uje hapa mchukue risasi zenyu. Kujeni hapa before I fire. These are the culprits. Yeah, huyo abijakaa amesimama. Ni kama alipost juu unajua watu wafupi ku thinking capacity iko very low. Sasa watu wenye wanandamine kampuni ni hao magaidi watatu. Kuna Matindin. Kuna huyu anaitwa Caleb Media na Ochibela Media. Hawa ndio wana post show kama haijafika siku wanakuja we. Nye mnajua ni pesa ngapi na vanga nguo na dress? Eh? Unajua hii dera unasema inaitwa? Hii ni nguo tu bora. Unajua hii nguo tumenunua pesa ngapi? Pesa ngapi? Eh? Wachana hii nguo, kwanza ile nguo yenye tulienda wapi? Narok. Eh. Mnajua tulinunua pesa ngapi? Hii mna record mnaweka kwa TikTok yenu. Bana. Munes. Kuja peleka watu chemba. Gonga ongoto. Hata nijileta. Sasa mama gani tutawabeba kwa imani? Hata ni timu na kama wazazi. Oh. Munezi wacha mama gani ya dilu na kama mzazi. So Chibela ndio pilot wa baby. Yeye anambebanga na mpeleka kila mahali anataka kwenda. Caleb ndio mtu wa set ana make sure kila kitu chaiko. Lakini baby ulimaliza before tuanze kipindi sawa watu watasema oh. Mimi ni mluya mzana mluya ni yule anapijanga chai kikombe na bagi natoa moshi. Unajua hata mbona hii haitoi? Una maintain polepole. Budget okay. Anyway. I'm a wife material. I'm not a slave queen. Wife material wanapiga chai hivyo. Tunapigana hivyo ngoja tupigane na ndio. Kama no, mwambie waje nisioe. Eh, tungeli kwa presenter Ali. Yes. Mbona haku tu invite? But siwange ku invite wewe, unajua mimi ni data collector. No, mimi na presenter Ali unajua tunakuanga na beef.
Oh, nimejua achana naye. Eh, si tunakuwa na beef. Mm. Sasa siange ni invite. Lakini ama asipo tu invite tu mbili alienda huko. Ataku invite aje bibi na huko. Tumbili alienda huko. Bila post receipt. Kwanza wali invite wa nyonge peke yake. Tumbili sasa ni unaweza mu invite. Mtu mwenye kagari kake waligonga kwa maandamano, sasa anapanda nduthi. By that employee wake ameandikwa kazi ya Obinna TV sahi. Na baby stay away from that girl. Unajua akitaka anything ani ask mimi. Or else I'll fire that lady. Yes. Oh wow. Oh Obinna, you know. Mimi. Mwambie ni call ikikuja ya kazi ananipigia mimi ndio nakukonfirmia. Hii direct entrance ya bosi hakuna. Okay. Eh. But unajua kitu atakuwa anafanya ni kitu tofauti na chenye wewe unafanya. Hata kama ni hivyo. Asiweke ngumu wenye naanza leti naisha mapema. Lakini ajana kwa video call. Hati Obinna unajua tumeingia Kibera na sio Brookside company iko nje. My friend. Si lazima patie bosi update. Ah, kwanza nakana nipigie simu nimwambie dressing code. Anavaa sweta 24/7 ya Obinna TV. Anafunika. Ni uso peke yake anaonekana. Anavaa trouser tena sile ambazo. Basi ninge haya post. Ninge haya goal post basi. Ninge haya mlingoti. Mimi ndo nakupanga, eh? Akituelewane. Yes. That is not our modus operandi, okay? Mm. Our modus operandi is like this. Yes. Chenye nenda kufanya chenye alikuwa anafanya tu kwa tumbili na kwa analipwa. Sasa sisi tunamlipa. So anafanya inaingia kwa YouTube channel yenye inaitwa Obinna TV Updates. Good. Sasa hizo ma situation hizo wamekimbia kwa airport wamefanya nini? Chiwa wamefanya nini? Aya. Ana shoot hizo. Mimi hata sitakuwa hapo. Good. Na sikupigie direct apigie Omoshi. Hata ikifika time ya mshahara na ni mimi nasema wacha niitishe kwa baby Omoshi ashughulike. Eh, tena nizipate mifuatane airport unaniambia mmeenda collect ya nini hizo wote. Mambo imechemuka. In case you don't know who we are talking about this lady over here. Mm. Yes, that is the lady alikuwa anafanya kazi Tumbili TV, akakuwa fired, mara akasema ni yeye alikuit. Nikamfanyia Obinna show live tukapiga story. Nikamwambia we are actually hiring and if she's willing she can get the job, so amechukua her first duty sign nimemtuma Mumias. Bod, ameenda ku no ameenda kwa nani? What? Kwa Nuru Okanga. Si Nuru Okanga alishekewa ile pesa na Oscar Sudi. Ah. So ameenda kununua posho miraki wa Waluya. Kisiagi ni lazima. Nuru Okanga amepiga 1.5. Ameenda kununua kisiagi. Kisiagi so, ni lazima. Jackie Diva ameenda kucover, so you'll see all the updates on Obinna TV Updates. Good. Yes, what is happening real time? Wamenua kisiagi pesa ngapi? Wameiweka wapi? Wanafanya nini? Mpaka venye Nuru Okanga atamuvisha kwa hiyo nyumba yenye Sudi alikuwa anambaia itakuwa hapo. Alafu tutakuwa tukienda pia kwa tour zetu nini nini, pia mtakuwa mnapata snippets za tours zinaenda pale Obinna TV Updates. Baby Oscar Sudi aliniulizia. Na ndio maana Monday. Hey, Monday wewe na mama county Mungu taka nikuje site. Focus. Mama county wewe na baby. Tunaongea juu. Ngoja. Oscar Sudi aliniulizia mpaka kwa kamera, baby yako wapi? Tunaongea juu ya uzuri unaenda Eldoret. Eh. Eldoret au perform by the way. Siende kuperform lakini no, hata wewe uende huko kwa hiyo. Mwenye unaenda ndajileta. Huko kwa Oscar Sudi mimi naweza pewa 3 million. Unajua mimi ni dem, kama Nuru Okanga alipewa 1 point. Mimi ndapewa 3. Niliambia hiyo show ya Eldoret ni undiwe kanguo kafupi kidogo. Alafu unaona ile wasichana wana boosting hapa hii na au kuambiwa ni wewe ulisema wacha nisome. Wacha nisome kitu aliandikia designer kwa group. Huyu ni baby anaandikia designer. Wacha niwaambie kitu. I want to wacha niite Omosh. Asome museme nimewekelea. Wacha nitafute Omosh kuja. You know Omosh do anipendangi sasa. Unajua do Omosh atafeki. Nani anakupendanga hapa nimuite? Ah, hakuna maana anipendanga. Ita tu Omosh. Ita Omosh. Omosh kuja. Kuja usome muone. Mama gani anaweza nianika vibaya Ero Mosh. Mkiona nguo yenye atavaa Eldoret msiseme ni mimi nimesema. Kuja muone. Haya. Soma hapo. Anasema hii hapa, hapa. Hii. Ameandika aje? Soma venye. Alafu mpaka emoji. Ema ameweka emoji gani? Okay, Eldoret make sure nimekill nguo. Soma na tone. Eh. Eldoret make sure nimekill. Nguo ikue fupi. Eh. Kiasi. Alafu kama naweza pata zile za pants and boots. Endelea kutoma. Booster. Booster. Na bra. Juu nitakuwa karibu na tajiri Sudi. Ndio hiyo. Unaona? Waje sasa nisome venye anaongeanga. Huyu amesoma yake. Eldoret. Make sure nimekili. Nguo ikuwe fupi kiasi. Alafu kama naweza pata zile pant na pant. Si kwa nini wanaik pant? Ile pandi, ile pandi. Wasichana wa Nairobi wanavanga, wananga nyashi, wanavanga ile. Hiyo bike iko na nyashi. Ya oh, hiyo. Zile pant na booster na bra, pant ya booster. Oh, you know pant ya booster. Booster iko na manya, na mattress. Eh. Alafu pia bra. Na bra. Iko na booster bra. Hivi. Yes.
So yondo bra, yoko kuna booster. Yes. Juu nitakuwa karibu na tajiri Sudi. Mm. Alafu akatuma zile emoji zile za. Yes. Yondo plan. Tunenda tunenda Eldoret kuperform ama kuuza. Si mimi nizama nda kuuzia Oscar Sudi ticket. You people, mwenye nimekuja kurealize mwenye anauza ticket auziwe heshima vizuri. Oh. Eh, hata sangoku mgenipeo kazi ungekuwa na 3 million. Okay. Hey, wanasiasa unatakanga sifa kidogo. Okay. Unawa seduce. Unamwangalia unalegeza macho. Kutingiza kichwa umetoa wapi? Haikukuanga? Inakuelezea vile nitakuwa nenda kwa Oscar Sudi na unaenda kwa wanasiasa. Oh, oh. Tukienda Mombasa kwa John, mimi naenda kuuzia wanasiasa. Jua yuko Mombasa saa hizi. Jua kwa Kenya mzima anafanya mining. Tutaenda tu Mombasa ile side yake. Tutamtafuta mimi ndo naenda. Abdul Swamad. Yes. Ama Ahmed Nasir. Mm. Hey. So, nilikuwa ni vile ndio niuze ticket vizuri. Mama kwenda kwa heshima mnauza ticket ya 10,000. Mnaangusha kampuni. Wana kuuza ticket ama kuuza sera? Ni yote mbili lakini sana sana itakuwa tumeendea mission. So you are taking one for the team. Haya, pia tukiona Naivasha ama ni Nakuru. Susan Kiika ni wa Naivasha ama Nakuru? Nakuru. Nakuru. So tukiona Nakuru, mimi nitaenda kuuzia Governor Susan Kiika tickets. Yes. Watapea miniji. Sasa, mtakuwa nimefika pale, nini unge na governor? Usijate hivyo kifo, nizapata asimarudisha tundani. Oh. Yeah. Sinafurisha vitu. Haya, furisha tuande. Haa, wachana nayo. Haa, tuko kwa President Ali? Yes. Sasa, nani walienda wamevaa red flag? Mm. Ule Trevor, na ule niugachu wake. Walikuwa wamevaa manguo ya red wanakaa wa Nigeria. Unanga vile kineme kwa wanakaa, uo kwenu Nigeria. So, unanga vile mnavanga? Yeah. Ndiyo alikuwa amevaa hivyo. Mimi nakwambia saa hii Trevor hapo kwa kila enda vikao bacteria. Oh, I am in a peaceful relationship. Sikuwa napendwa. Ni heartbreak. Baby unajua Trevor bado anapenda hivi Mungai. Wacha nikuambie story. Na ilikuwa nicheze chini ya maji. Nikienda kubai hii simu. Silikuwa na Trevor. Hey. Tumekaa kwa kiti kidogo hivi kutokao kwa simu hivi Mungai akaingia. Trevor alisubaga mwenye ameshikwa na asma ya macho. Macho ilikuwa ina blink, aliangalia hivu Mungai, hivu akaangalia Trevor. Macho ikakutana. Na ule diukachi yake alikuwa amekaa hapo, hapo kanda yangu. Sasa mimi nilikuwa nakanyaga Trevor tu bwana wewe rudi kwa hii mahali. Mimi natumia tu gear ya mguu kwa signal. Rudi kwa mati gani? Hivu Mungai. Oh, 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 okay. Wakaangaliana macho ikagongana pa, hivu Mungai akafanya. Trevor pia akaangalia kando. Tukua hii town, tulienda yo siku. Mimi na kierere yangu nikaenda niagi Ivo Mungai. I love the time na muag. Si Trevor ameka hapa, Ivo ananiagia hapa na amefesi nyuma. Trevor akone ndrenzi alikuwa anaingia. Lakini sahaya ingia. Kona matters affecting society. Yali wana jaribu kuletea Trevor mali karibu warudiane. Wakaka hapa wakapigia picha na wale wapo kwa simu. Akatoka Trevor bado tu chingo yuko huku akatoka hivi akaenda nikamwambia Trevor mbona wewe salamia wako salamiana but wanapendana unaona they love each other lakini wako salamiana okay eh memaliza sijamaliza Trevor jahil na hivi mgaya jahil hawa tu lazima warudiane ukiona anasema oh now I have peace of mind ni heartbreak inamsumbua sasa hivi anachona red na ka red flag ya relationship ya but Trevor na hivi mungai they love each other. Mm, watazunguka hivyo. Unaona shida ya kudating watu 20 years, teenagers wana date. Bado hakukua amekoma. Unajua at least hapa sasa mimi niko 27, baby uko 40. Unaona thinking capacity? Wow! Hey, thinking capacity yetu iko juu kidogo. Guys, maka 40. 44 kwanza. Mimi niko 28. Si mimi niona Diego jana kwa atropia beda hapo. Hoi achani hiyo hii haka ya kazi ya tiatati. Hiyo siya hiyo nilikuwa nimeeka tarehe mbele. Nilikuwa nimeenda kuchukulia kwa Ami. So tuko huku kapandishanga miaka. Ami, Salvation Ami kanisa Ami gani ya kutembea na president. Mama County. Ha? Kataza. Bebi yako na ID mbili moja yuko kwa kitanda yake hapo kando. Unajua kitanda ya bebia ina kushukia hii side ingine, unashukia side moja. Sasa hapo juu kuna unasema aje? Hapo ID mbili. Anasema ati mimi nakaa ati mimi nakaa 44. Hapo ID mbili ya 44? Nikiangalia. Wewe. Unasema na basi. Ndio hiyo. Shikamo. Unasema na basi uti kila saa. Baraba. Una moto skure sio kwa tu hivi. Hata jana Moses skure. Moses skure alijenzi. Suda kikuja. Alivaa tu shati peke yake. Una basi uti. Anakaa basi wa mabasi hapo Kayole. Unakaa maandiko yanasema but ni sawa tena.
Sasa hivi unakaa bana, aona vile unakaa andifa. Mtu anashindanga court. Mtu kitembea ndo nakusalimia mkono mkujua na unasema wewe si boy boy. Mbana. Sasa unakaa mruko menasa. Ama uliitwa kuitwa kukua pastor. Jumazuri zinakufuata sana. Nimetoa. Sasa hii miaka ngapi imetoka? Tuende benchmarking kwa Kanyaru huko. Mshikane, muinue kanisa. Miaka ngapi imetoka? Ipia nila US latest ama? Kwanza imagine ya likutananga na yodema kumuletea tie. Kwanza nikona unakumbuka wenye tulikuwa pale Kisi. Ununa wenye bose alikuwa nasugua kale kamsena. Alikuwa mejiwachulia kama gedi ya janamu. Unaona tena amekaa hivi tu. Alikuwa ameshika. Amevaa yale anakaa ndizi imerova. Amekuwa amerudia wewe sasa kuacha nyuma. Wapo alikuwa nani? Embara mbamba. Ah, ilikuwa aruke matope kidogo. Hapana, unaona pleje embara mbamba karibu aruke na wewe kwa flyover. Sasa umeanza kuharibu. Sisi mimi sikuwa napeana hiyo triangle revenge. Bosa kuna type, wewe una type. Ana type wapi? Yule chukua kitu iko na lige. Unaenda embara mbamba. Unataka kucheza na matope? Ah. At least embara mbamba anaweza ruka. Unajua ni wakuruka-ruka. Hata niwaje. Sasa uko sawa. Sasa hivyo ninakuwa napiga nduku. Yes. Ni mambo ya kuvaa suti 24/7. Una kama body ya president. Unajua body ya president wa banki hizi makarao wanavaa suti. Nijai katika na mwingine nikafikiri naanguka jamaa account kumbe ni body ya president. Hata hizi hoteli kubwa unapata body ya amepiga nduku kuliko bosi. Sasa unakaa 28. Sasa inakaa 28. Unakaa sasa. Si nimewaambia mimi na kuanga Gen Z. Haya sawa, tofauti yako na mbala tu ni wewe uko Lavington yako kayoni. Siku moja niambia tu kitu mzuri kuniusu. I love you, I love you. Hiyo si kitu mzuri kuniusu, hiyo ni kitu mzuri kukuhusu. Nikwambie kitu mzuri kukuhusu. Eh. Siku hizi ndevu zimeanza kukama. Uko kwa healthy relationship. Ulikuwa na zanga uzo kama maembe. Uko kwa healthy relationship. Oh my God. Oh, kitu mzuri ni ndevu zimeanza kukam. Yes. Okay. Moving on swiftly. President Ali. Ali yulibinsu ya mdodo wake. Mdodo wake ni mrembo. Na amechukua mbegu ya mama. Anafanana mama. Ya yeah, hapa amesaidia sana President Ali. Congratulations ni. Baby na niulize ni lazima tu wasanii wakuengwa na marivili marivili hizi matoto. No. Huh? It's a good thing because it's a business opportunity for them. Oh. Yeah, you get a brand una build anticipation. It's business. If you look at it, if you can convert it into money, have fun. Reveal kila kitu, reveal hata bafu. Yeah, wewe by the way, reveal nyumba yako mpya. Tuta reveal na wewe. Acha tutaanza tuna reveal mtoto wetu tarevealia uso US. Push. Mimba na reveal wapi? Mimba yule unasema. Mdoro atakuja tu kama vile Yesu alirudi tu. Okay. Yes. Haya. Tuonyeshe picha huyo mtoto ama tuache? Onesha ni mrembo. Haya, ndio hiyo. Very beautiful. Congratulations President Ali and Mrs. President Ali. Ni yule alibaiwa kale kagari? Kale kagari. Ile tumila alifanya na yeye. Oh, is that the same one? Yule bibi yake ni Muislamu. Yeah. Congratulations guys. Well in. Sasa ndio. Next round mkiwa na vitu kama hiyo mtu invite I want to come and collect data there. Yeah. Mungu nionyesha vile tumbili amevaa bwana. Sasa kazi inaanza sasa. Kubeba mimba kidogo on the wife side. Mwanaume ana enjoy free. Sasa hii sasa nyako hapo sasa kulea sasa kuendelea. Yes. But congratulations. All right, moving on swiftly. Ati nini yeye unanyimana na ni sura mbaya sasa? Mama alisema, sijui ni mwanasiasa ama ni pasta. Video iko. Alisema watumwache kunyimana. Sisi wote wanaume na wanawake. Atutuache kunyimana. Ni sura mbaya ndio maana Mungu aliweka private school. Yeah, hiyo si ya wanaume na wanawake ni yenyu. Ndio maana Mungu aliweka private school. Okay. Si atunyimanangi? Si ni sema wewe. Tunyimanangi kwa sababu sisi ndio tunaweza pata mimba haraka. Nyinyi hamnaanga pitu. Mjeona wanaume na pitu ba. Yeah, yetu inaitwa nini? Alafu wanaume wengi wajuange mpesa. Awajuange mpesa. Withdraw. Wanaume wajuangi hiyo sasa sisi tunakuwa kwa shida. Cheza video. Nini hiyo unanyimana na vyenye iko sura mbaya? Katika viungo vya mwili wa binadamu nini nyingine iko sura mbaya kama hiyo? Nuwanda hata Mungu mwenyewe aliificha. Siangeiweka hapa watu waende wakionanga, mwanaume anachagua yenye anataka ikiwa hapa. Lakini Mungu mwenyewe akaificha.
Na sasa hiyo ndio unamringia mume wako nayo. Na laaniwe mwanamke anayenyima mume wake. Hiyo kitu hata sabuni haitaki. Tukifundisha usafi tunaambiwa usioshe na nini? Na sabuni. Na hiyo kitu ndio sasa umekwama nayo unaringa nayo. Tafadhali kina mama, usome hilo fungu na ukasome tena. Hata kama una hasira namna gani. Kama umnyimi chakula ya tumboni, umsimnyime na chakula. Haki wewe. Utaribu. Utaribu hii maneno. Utaribu unasema tu. Mimi hapo sita changia. Mimi hapo sita changia. Yeah. Naona hapa kuna Mulamua. Hey, Mulamua alienda alitembelea baby mama. Mgani? Mali soni. Alirudi. Mimi nakwambia waluya. Oh, nice. Na imagine tena katoto kengine katazaliwa. Aki, soni shemeji. Mulu akiwa na bibi yake watatu hiyo ni compulsory. Kama lesson ya PE pale high school. Oh, okay, but it's good news. If Mulamua finally managed to access the child, na Sonia akamua kumwacha access mtoi, it's good news. Yeah. Hey, good news. Unajua hapo nyuma mtoto alikuwa anajuanga baba yake aligongwa na trailer. Baba aligongwa na trailer. Oh my God. Oh wow. Okay. Hey. Yeah. Yes, that's so, yeah. Congratulations. Sonia kukubalia mlio wetu akuja aone mtoto. Yeah, yeah. Unajua Mulamua anajizaa. Nikisema Mulamua anajizaa, watoto wa Mulamua wanafanana Mulamua. Sasa uweze mwuzi wa Mulamua. So, congratulations, watu walikuwa wanasema sasa wa agree kwe kama Diana Bibi na analeanga mweni. Sasa waanze yo cooperating. Okay. Mm. Video iko? Hey, video iko Mulamua alipelekea mtoto mpaka ile mavitu za kuchezea, ile kakitu ka makeup, mtoto amemfurahia daddy. Yes. Nice. Check it out. Nipo. Is it good? Yeah. Is it good? Nasemaje? Thank you. Thank you. Welcome, welcome. Okay, let's open with you. Utacheza keyboard? Ulikuwa umeniambia unataka keyboard, nimekutafutia kubwa. Kubwa. Kubwa kabisa. Kubwa. Utacheza na wewe, si ndio? Utaniimbia? Unajua kuimba? Haya, shika microphone. Ndio. Haya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kayla. Happy birthday to you. Tuendele. Haya, tunakuja hapa. I wonder you. Utajifunza pole pole. Mama atakuonyesha kwa YouTube unje kufinya keyboard uko unapiga kwa kanisa. He does not really guys us. All right, there you go. Now, Huda. Sipige salasia. Yeah. Wewe pige salasia aitaji hata maombi. Ama kuna mtu alilani pige isalasi. No, salasi yashaenda. Pige isalasi haka naingia sigi siyasi. Yana nyote ya muke ajai zai. Nunoja mulia akibalizanga tu kukato. Nakana akai tu yasi azai. Ndiyo jamii yone mdoto hako very active. Waluyo ununo kiana kutawirishwa. Wanaku advice. Ukimaliza tu yasi ukume. Yansa kusupply. Ndiyo napatanga waluyo. Unajua kwa hii Kenya mabigi dadi wengi na waluyo sana. Unafanyanga testing before uenda kwa harusi before ingia kwa marriage. Okay. Sasa pike ita last year, shida yezi kuwa mwanamuke, ama ana nguvu za kiume. Niyo miakaji alafu najua sayo ana bibi. Na, huda. Na alijenga nini, huda. Butterfly huo shago. Huda. Ati anampea 60 million, na hata barabara ya kuingia kwa kia ajajenga. Wacha kudanganya msiada wenyewe fake promises. Ati anapea huda 6 million. Ya, yeah, akusema nini? Anasema ni pesa. Because hile nini pia inakuanga ni million. Anasema pesa, anapea huda 6 million. 6 million. PK Salasa na mwenye anandesha gari ya 1.2. No. V8 si 1.2. V8 yake si kama yetu? Yeah, but si 1.2. Yeah. Yake inafika kitu 4.5. Alafu apea kusiana 6 million. Na jamu. No, siya nataka kuchukua CDF. Ni kidogo basari. Oh, yeah. Nimekuelewa. So watu wa Mumias East
Mukiona basari zimechelewa kidogo. Jueni Huda. Huda anakula basari. Wa, inafaa mlipie shule ya maisha. Yeah. Zalasi afanya mambo yako. Zalasi ndagani utafute bibi kama demo wa Facebook pretty fish. Hizo ndio matype yako. Huda achana naye. Huda amezoea maisha. Huda mtunza na maombi. Yeah. Huda enda rukeruke mitaro za mnyazi akipanda miwa. Hai Huda. Huda kama nikupikie hapo ruka futi bumi. By the time Huda atamalizana na wewe, hautakuwa tunaimba lonely at the top. Utakuwa unacheka tu. Utaibadilisha. Hey, wewe ngoja uone. Hiyo V8 yako hiyo. Unafikiria Huda ni low maintainer. Utaenda Mumias na Ndudi. Unafikiria Huda anapanda hii ndege unapanda ukienda Mumias. Huda anapandanga fast class hii anagana na dereva. Ndako level nyingine. Hizo V8 zako nne. Maybe nikuulize. Lala one night pale. Kwa ndege tofauti ya captain na pilot kwa ndege ni Captain kwa ndege inafanya nini? Okay. So pale kwa cockpit ni kama kuna headmaster, kuna senior master, alafu ama tuseme kuna principal, alafu kuna walimu. So pilot ni wote. You can also be a pilot as a captain because umejua kuendesha, lakini sasa wewe ndio uko in charge. Wewe ndio principal. So captain anapatia na instruction. So ama pilot wengine wanaitwa co-pilots. Wanasikia from the captain. The captain is the main guy. Oh. Hata kwa ship pia iko the same. There's a ship captain, then sasa wao manahodha wengine. Nimeelewa. Eh, tuko sawa? Ndiye. Finally. Na ama mchezeo video ya Salasi ya kwanza. Sasa mheshimiwa. Yes. Na sio nataka kujenga sasa. Sasa unataka kujenga tu nyumba yako ya kifahari sasa. Unataka kujenga tu nyumba yako. Nyumba yako ya kifahari. Yes. Sasa nitajengea nani? Unajengea msichana mwingine aitwa Huda, sijui Huda ama aitwa nani. Umeona akitrend? Akitrend sana. Aitwa nani? Huda, sijui Huda ama Huda. Yes. Wewe unafanya mjengee nyumba inatoshana inakaaje? One story modern structure. One story building modern structure. So umesema nyumba venye unaona hapa na zaijenga hapa. Mimi nilikuwa nikueleza mimi nyumba kuanzia hapa. Kurudi kufikia hapa. Na hiyo choo itatoka. Entrance itakuwa ile bado the old entrance. Sababu kibadilisha entrance kwa kita katika siasa watasema amefunga gate sasa amebadilisha. Haya. Finally. Lookalike wa Jalas. Hey! Obinna wewe ni fala, ndio maana una bibi. Jude Movezu ni mtungi agakuka. Huyu ni mawe? No, huyu ni mawe. Bana, wewe Jalas, hata fanani Jalas. Wacha kumuita wewe Jalas, una haribu. Wacha kunyita na Jalas Junior. You can't compare you and Jalas. Wewe unajua Jalas wewe, usipata na Jalango hivi. Jalango ni mali. Anaharibia appetite ya Jalas. Kama wewe ndio unafanana Jalas unafanya tushuke. Alafu kwanza ile alikuokota. Anajua na dosi na. Kuokota really. Nimeokotwa before. Let's say this. Ile attention alikuwa anataka ameipata. Sasa ataifanyia nini? Sasa niulize. Kufanana mtu ni kazi siku hizi. Yeah. Ni job career. Yeah. Mimi look like Obinna nilipange. Yeah. What do you do for a job? I look like me by the way, if you look like me utazota hiyo kazi yangu ilipi. Ati I look like Obinna. That guy alisema Jalas alikuwa mempromise that atam support. Bazia alipewa 1000 ya supportiwa. Sini better. Alikuwa so, ndaza. Mimi nikauliza this is what I try to say in not so many words. If you look at what he was doing, what was there to be supported, because awezi ongeza kuni kwa moto haiwaki. Wakisha moto waongeze kuni. Kama angekuwa anajituma amefanya kitu tungesema oh by the way. Sasa hata sema no mtu anaanza hivyo aje. You have to find what you want to do. Anataka kufanya nini? Kusupportiwa nini? My point exactly. Because unataka kusupport wapi kwa kufanya nini? Ama anataka vae kama Jalas. Wavaenge no. Same suit wavae ama anataka supportiwa aje. Nilione video alikuwa anafanya basically alikuwa na imitate nani? Chenye angesema tu I'm trying to be like him. And then a build unaona kama Owago ali leverage on that. Then Owago ka build brand yake. Owago na alikuwa comedian anafanya jokes like hicheni. See, it was just a copy paste. Then now he made it better on his own way na akasonga. But sasa huyu anasema I look like Jalas, haya nisaidiwe. Sasa usaidiwe na angefanya kama you know kama Ruge wa Kenya. Ana perform hadi ngoma za Ruga yani anaonyesha exactly. Ana support hata Ruga alikuja Kenya akakutana naye. My point exactly. Hata Jason Derulo anang'oa lakini achana Jason Derulo atana na huyo kimbeba. Jason Derulo anang'oa lakini yako na lakini Jason Derulo he's doing something. Jason Derulo afanana Derulo. Sikufanana. What he's doing is
he's leveraging on that brand to do something. Muna pay attention. Unajua anafanya ule ni comedy. Sasa munacheka mukiona, but you're talking about him, he's doing something. Unaona, useme tu nafanana nani so? So far. So what? So what? Wewe mtu mfupi kama nyundo. Koma bwana yangu ati ana bibi. Uliwa na mtafutie bibi. Na hii walking style yako kama ya gulugulu. Wewe Jalas Junior. Acha sasa kusema Jalas, I respect Jalas, ni malsafi na ni mheshimiwa. Wacha tuseme Junior. Hata Junior ni jina ya brother yangu. Wewe kiumbe dhaifu. Zakayo. Juni mfupi. Shuka kwa maneno yako mtu akushukisha. Stay away from my husband at Obinna. Remove Obinna. Remove Obinna from your kwa mouth. Mambo yako. Sema from your mouth. From your mouth. Henceforth. Ongeza stinking. Henceforth. Ongeza stinking. Stinking ni nini baby? Oh. Stinking. Wewe mtu mfupi tukome. Na tukome kabisa. In fact wewe hata sioni usipigane na baby. Kuja tupigane vita ya wanawake. Achana na bwana wangu wewe. Na uachane na Jalas pia, acha kuharibia mheshimiwa jina. Hata alikupea tawa at least. Wengine wanafanana watu huko ajaye kutana na hata ushukuru Mungu ushaiona Jalas, ushaiguza hiyo Range Rover yake. Huko hapa at look alike. Sasa unataka kukula Jalas. Koma. Jieni look alike yake anataka. Anataka ati wamsupport. Basi yeah, maybe ndio wamsupport afungue branch asaye tena ka Jalas kingine. Haya mheshimiwa support yeye. Haya. Weekly roundup. Weekly roundup na tujamaliza umbea. Gani imebaki? Fungua simu. Mimi sifungui simu, gani imebaki? Ule bibi MC Trick. Aki unajua na Ray Mungu na MC Trick. Hata mimi nilikuanga na wivu kitambo na relationship yao. Nilikuwa nimeanza kupenda pale MC Trick, lakini vile tulikutana hivi upendo ikabaki wa Yesu. Sasa nilinyao kuwa na mtu. Ulikuwa soko. Sasa hiyo siku hata soko, mimi nilikuwa kama kibanda. Kutoka soko ilikuwa ngumu, ndili vile wao lihamisha kibanda ikakuja kwa moyo. Sasa aki ame dance na Joho. Na vile Joho ni masafi. Wewe kila mtu ni mali. Joho ni masafi na yako na pesa. Unajua kukua mali, kuna kukua mali kama hapoko na una kakitu. Hapoko ni mali? Si yeye ni mali kwa safi ya si kama wajioshe. Sasa unapata Joho ni mali. Okay. Alafu najua akiwa na pesa vile ana smile. Alidance na mtoto wako the. Kwa event ya huyu sijui ilikuwa bibi ya Raila ama. Oh, birthday. Mama Ida ndio unaita bibi ya Raila. As in. See. Sema mama. Repeat after me, mama. Mama Ida. Ida Odinga. Odinga. Very wife good. To yes. Baba. Prime Minister. Wife to baba. Si, kwa Kiswahili sini bibi ya Raila. Ama? Mke, mke. Bibi kwa Kiswahili sanifu, bibi ni shosho. Bibi? Mkewe. Weekly, weekly round up. Bezi, basi. Weekly round up. Weekly round up. Mi bado nataka ninge Kisumu. Kapo. Kapo, baby. Hata mdaku kutana. Akwayo nunguono, Nguone uru. Baby, si hata mini kitoweo yako, yani muke wako. Kisumo. Baby kapu tujamalize umbea hakuna cha weekly round up. Akua nguone uru Mumsame. Mumsame makosa imefanyika. And I am very sorry. Okay? Yes. Poleni. Pole, Madam Honorable. Poleni. Sorry. And happy birthday to you. Happy birthday to you. Wacha, me I will address mama. Mama, Aida Odinga, happy birthday. Happy birthday, mom, to many, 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 many more. I could not be able to host your event because nilikuwa Kisii, tulikuwa nafanya hii kwa mingine. See, even though I hosted the other one, the birthday of the anniversary. Sasa, unaona mimi ndio nige dance na Joe. I am mama's personal MC. Wow. Yes. Well, you know, we could when did you so that I can... Ndio, when tuchome hivi mbele. Sasa, when tuseme hivi huko. So, tutachome huko ndani na... Hapo kwa speech ungeniita, ungeniambia, sema hivi na hivi nikirudia. Sasa, tuseme hivi karibu na Gaucho. Si, Gaucho hako alikuwa huko. Labda alikuwa busy. No, Gaucho alikuwa hapo. Gaucho ndio last born sasa wa mama. Mimi naweza kuwa last born wa. Wewe ni mbegu mbaya. Mimi ni mbegu mbaya. Wewe ni mbegu mbaya. Wacha niongee mama, happy birthday. Happy birthday. And we love you here. And I am very sorry. Yes. Samea huyu msichana wako. Yes. Nataka kuorganize nimlete kwako kusalimia. Lini baby? Shh. Oh. Yes. Wajaluo ongeleshangu hivyo. Yes, intellectuals are these are engineers. Engineers. Professor, Dr. Obinna. Yeah. Engineer, professor, Mama Even Ida. Me I'm pro wife. Pro
Mama dongi neno atemo atemo e mama akwa ngwono koro aburo kele mondo wa mosi e onga maber ga seche moko yes. Lakini poko mwonyo ya mama aheru na yasuban en ga kama kapoko chiemo keche makae kango se chiemo yes tango tulia koro aburo kele mondo mosi e mondinge o eno eno siep chunya aya tuendele Wrapping up. So, nani likuwa na dance na Joho? Yeah. So, how is that important? It is important because that chance, many ladies want it. Najua Joho anakuanga mahali safi na ni mtu amejipanga vizuri. Yes. Ni mtu ukidance na yeye mpesa yako pia inaweza dance. Ehe. Baby, sunipijie yako nimsalamie. Joho. Nilimpijanga kura nijua Mombasa. Nilikuwa nimeendanga usiku Indian Ocean na time ya kupiga kura nikampijanga akapita. Huko na kura ya Mombasa ama ya Shikendu? Ya Mombasa, nilipeanga Jona, nikamweka pia kwa maombi. Unajua kuna kitu mzuri mkuwa na mwanasiasa mahali safi, unaenda kuripoti kesi, unafika huko na smile, unarudi kwa nyumba. Sisi huko mnyasi pikea anatutesa, asimile okay. Lakini hako tukauda. Hebu tuone hiyo video kwanza. Alright, there you have it. And also, heko na ongera kwa kode. Yes. You've raised good girls. From Vesha to Roo Baby to... Oh, yeah, I've forgotten the name of the other one. And also the boys. You've tried, umefanya kazi nzuri. I meet your daughters, you kutana hapa kwenye industry. Baby, they're well put together. Baby, minatamani nikutana na kode. I'll link you up. Nampenda. Kode ni Madam Boss. Na anadisavu kuitua Madam Boss. Yeah, yeah. I'll organize umit. Nampenda sana. Sawa. Aya. Na iganga mfana yake. Lakini si mfana yake ile ingine. Lakini akode ni mtu anakuguide kama dem. Ndiyo akode akienda mahali ya request. Anakomand. Anapanga wanaume. Venye inafa. Anambia Obinna wewe utapanda first class. Prezinda wewe utapanda. Nope. Kwa ndege siya. Nope. Wezi ulisema mekulipia first class. Nope. Nane likulipia ndege. Nope. Nani alikulipia ndege? Ugandan consulate. So ulikuwa umesema? So ulipanga video? Nope. Si panguingwi. Upanguingwi. Nope. Mimi peke yangu naweza kupanga. Wewe unipangi, wewe sasa wewe unanioperate. Kuna difference ya kupangwa na kuna kunini Kwa gari natakanga operating machine. Don't get it twisted. Yeah. Nasema ako de. Yes. Okay, ako tofauti na wanawake. Yeah, ako sawa. Yes, she's a very strong woman. Amejipanga. Yes, she handles her business and we celebrate her for that. Baby, sasa utanifanya nikutaneko na yes, yes, I'll organize. She's my friend. I'll organize mukutane. We? Yeah. Tumemaliza? Baby. Sindo yo. Na kulombo to. Nimejua. Focus. Yeah. Focus. We, tuendele na umbea. Aya, sorry. Sasa mtu asipende. Unajua mapenzi ni kama kikohozi. Yes. Hauwezi kuificha. Ukweli. Tuanze kazi. Yes, baby. Wacha nitafute umbea uliandika wapi. Baby, nani amekupaka makeup leo na shine? Nimepakwa makeup na shine? Yes, ukwangi hivi mali. Unaniangalianga haraka. Nakuvumilia tu ya pesa na Range Rover. Uko sure? Yes. Sinanga nini? Hauna. Yes. Uwezi nini? Sinajua mtu wa Range Rover uwezi muambia hauna. Tajiri ya daiwi anakumbushwa. Tajiri ambiwangi hada baby. Wanasema kipara bila pesa ni kidonda. Na unajua babas ndio anakuwa na kipara. Ah. Ya tajira itwangi kipara na itwanga veranda ya mawazo juu anawaza future. Kama hizi hapa VIP sitaki kupoint mtu. Tuanzie kwa Simple Boy. Steve Simple Boy? Ndio manake. Mama kaunti yako wapi? Ameshapotea tayari. Mtu amemchipo. Ameenda na mbarambamba, ameenda kurukiana huko kwa matope. Muna chipo mpaka mama kaunti amebebwa. Steve Simple Boy amefanya nini? Alisema kazi yako ni kununua views. Steve Simple Boy? Yeah. Kwa wafasu wangu wa kisiri kipenda kusema thank you very much. Naitwa Steve Simple Boy. Na nimekuja hapa, nimeona manyake.
Nimekula all sizes. Mabibi na babu na tuwaheshimu ndoa. Tuwaheshimu ndoa. Wanawake kwa ndoa tuwaheshimu ndoa. Uhalifu si power. Uhalifu. Glory, glory, glory. Glory, glory, glory. Pula. Vijana, tuache madarati. Nasema? Vijana? Wacha madarati. Wacha madarati karibu buren. Utafeel very faint, my friend. Hakuna kitu umeken. Stand up. Never fall again. No pain, no gain. Yeah! Stima, Stima, bai kuja. Umona wenye madebo wa kisi wamebeba? Nimona ocean wa kisi ni weupe kama paipai na walomba tovu. Alafu mimi napenda vyenyeji, ndachukua hapa kama takeaway mbili. Yeah. Na wamezea mate. Yeah, yeah. Aya, Steve Simba boy amesemaje? Wewe kazi yako ni kununua views online. Steve Simba boy amesema nimenunua views. Hiyo 3 million ya wele wele ulinunua views. Si pia anunue, ana pesa. Si amesema oh ulinunua views, alafu alisema wewe una talent. Oh, mimi si talent. Wenda nifunze mistari. Eh. Yes. Steve Simba boy nifunze mistari. Yes. Steve Simba boy, I'm very sorry, ndakuja unifundishe mistari. Mm. Nataka nikuwe kama wewe. Mm. I want to be as talented as you. Yes. So please usini overcharge. Ana nifunza free. Eh? Ana nifunza free ama atamlipa? Ah, umlipe tu. Okay, Steve Simba boy, ndakulipa pesa kidogo kunye nayo koki. Alafu pia nikisha kulipa pia upate pesa uende ununue nayo views zako. Yes. Hiyo iko sawa. Yeah. Nimejibu vizuri? Sana. Ama unasikia kumuokota? Nimejibu vizuri. Haya. Mm. King Kalala. Unaona ule goli atu wa Western? Ule jamaa mrefu? Amesema ni type yake. Alisema jana ati ni type yake. Ule Goliath? Na unajua tena ni Muluya? Mimi nimekuwa naona yule Goliath anazungushwa huku na huku na huku. Sana sana wanawake. Anazungusha na wanawake. Yako na demu mwingine mfupi anatoshana akisimama anapigia kwa magoti, unaona? Kama huyu chali yako alikuja hapa. Achana na huyo bwana. Ako huyo chali ya nani ameenda? Ako. Ako hapa na tumuoni? Amekaa huko nyuma na mbarambamba. Ako wapi? Hebu akuje kidogo muone. Baby kuja inside. Simama hapo, hapo kidogo. Sasa huyu akisimama na wewe ni Goliath kwake. Unajua advantage huyu akikosa kazi unampeleka daycare. Akae na watoto wenzake alafu anarudi jioni. Sikia kitu baby anasema shwali. Baby urudia tena, sikia vizuri. Nimesema wewe ndio kiumbe cha moyo wangu. Yes. Hapo ni poa. Sawa na sana. Amesema kwako yeye ni Goliath. Goliath. Utawezana? Ukimuona hivi utawezana? Hii ndio size yangu. Hata leo nimeangukia. Sasa size yako na kuna style siwezi kupea baby. Imagine hiyo style nyingine huyu. Hebu songea huko karibu na huyu hazi mpaya style nyingine. Huyu jamaa. Anavaa viatu number 2. Akienda shopping anaingia kwa kid section. Karibu sana. Lakini yako na kifua. Kifua na yako? Yako. Wacha kushika shika mtu mwingine ovyo ovyo. Shika mbaka. That's child abuse. Tutende na we Nairobi. Ini bali yaka na husa. Tutende na we Nairobi salipa fedha kubeba kama mtoto. Wote yako kwa suitcase. Aya mali yake si umgoje backstage bus. Yani umekuja kisi yote ukamua hundi ya kuchipo. Aya niliamua ya ukona huyo. Wende unamchipo. Niliamua huyu juu hezi ni cheat. Huyu hezi yona future. Sama midi yona cheat. Baby, I love you. You are my everything. Ati I love you, anasema una respond aja kuambia I love you. I love you too. You are the CEO of my life. Ukona mshahara? Mshahara yote iko. Wapi?
Wewe! Ujamaa kwa njaa. Anataka kutegemea mafuta yetu ya Range Rover ndio tutembee tukienda Nairobi. Wanapita huku bwana. Wacha njaa mingi. Baby lakini mamshika yako na joto. Haya tuendelee na ombe. Appetite ya mademu aluya iko huko. Yaani mpaka huyu aweze feel kama una okay, it's fine. Yes. It's fine. Sasa Nairobi watu wakikojoa wanashika. Ah kuna wanaume unaona pale CBD. So wanango wameandika hapo usikojoe hapa. Eh. So wose ushaenda ukakojoa pale so wameandika usikojoe hapa. Ya? Wanaume 40 walishikwa wakikojoa mahali wameandika usikojoe hapa. Wakaenda kuosha mochari. Yes. Waliwenda kuosha mochari na wakufi. Unashikwa ukikojoa unapelekwa kuosha mochari. Punishment. Oh wow. Eh. By the way kuna ujama mpya mwenye yako kwa hii ministry of I think ni health. Kwa Nairobi County. Yes. He's doing a good job. Yes. Amekuwa anaenda mahali ananika maukweli na anasomea wajamaa. Wacha hapa editor weka ma video zao jamaa akifanya mambo yake. Yes. Good job. Mama pande pia yule. Kwa majina anaitwa Sire. Katibu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Hapo awali tulikuja katika hii hoteli ya kupika kebabs na zile sausages na mayai ambazo zinasambazwa na kuuziwa hawkers wale wa troli Nairobi. Tukapata ni kuchafu, tukaongelesha mwenyewe hapa kwa sababu sisi kama serikali kazi yetu si kufunga biashara ya mtu. Kazi yetu ni kufacilitate their business. Tukamwambia tu funga siku mbili ama tatu kutengeneza mahali unafanyia biashara. Pawe pasafi kwa sababu watu wanakula hii chakula yako ni wengi. Alrighty, tunaingia hapa kwa Mr. Mbaya. Eh, hey, Mr. Mbaya alisema yaani baby unalipa mtu 15k ya kuja interview. Eh, hey, si umesota. Sasa huyo ni nani? Ule mizari mbaya ule mwenye alipostua na ule hadi alipostua ule mwenye ametoka jela juzi ni Vibes Cartel. So ule mlipa 15,000 ya kuja show akakata. Niliona hiyo video. Hey. I don't know who that guy is. I've never met that guy and I don't want to meet him. Hey. Yes. Huko mbele 15k. Wapi? Mwambie tutampiga madondi ya kukome. Sasa mwambie hapa. Wewe anaitwa nani? Mizari mbaya. Mizari mbaya. Koma baby wangu. Na dread eh hey, Oga Obinna iza lakini siwezi kuja hiyo interview yako. Unanipatia je 15k? Eh umesahau nimepostiwa na Vibes Cartel on demand. I'm on demand. Mimi usinichukua na pesa kidogo Oga Obinna ati 15k, 15k interview. Eh I'm on demand sahi tusishukishiane. Kuna luku ya jambazi. Eh ringtone anafanya nini hapa? We ringtone amesema ati mimi niko na pepo ya wanaume. Na kwani amedanganya? Ringtone amesema wewe uko na pepo ya wanaume. Yes. Hawezi kuniamini kwa sababu ako na tamaa ya wanaume wote. Hata ukiangalia kwa hiyo kipindi ya Oga Obinna, demu wa Facebook akiona mwanaume yoyote amekuja hapo, anamtamani. So demu wa Facebook ako na pepo ya kupenda wanaume tofauti every day different. So demu wa Facebook is not my type. My type is ni mwanamke ambaye anaogopa God, ambaye anaweza zaa watoto saba, ambaye anaweza omba masaa 7 demu wa Facebook hawezi omba hata 7 minutes. Demu wa Facebook ukiangalia mgongo wake na tumbo haiwezi zaa watoto saba. Demu wa Facebook on top of that anapenda wanaume different. Wapi uongo hapo? Okay, shida ni mbona zeni mimi niko na pepe wanaume na I'm still children. Ah, nimekuona hapa na huyu ka mtu nini? Wacha na short temper, nataka long temper kama kina Sakaja. Hapo angesema inge make sense. Wewe kila mali wani kitembea na wewe. Eh, hey, hata ukienda pale ni pay number. Si hapo umepeana number. Baby unajua, suna si hata wewe wasichana ni kama avocado. Ulifinya tisa ndio kaniweka mimi kwa ndoa. Same to me. Manzi wa Kibera. Wewe Manzi wa Kibera ule wa family planning. Eh. Hey. Tena nataka wewe huyu Goliath. Ha? Anataka Goliath mmoja huyo. Bradley, mimi nataka nikuambie hivi. The reason nimecomment kwa hiyo post ya Nairobi gossip, reason yangu ya kutaka ku say my expressions. Watu wote wenye wanaongea na wewe wanaona vizuri sana umevaa kala na bado they are okay with that. Na mimi because me I'm a girl who looks good most of the time. So nikasema, wacha ni kusurprise.
Bradley, it's me again, Manzi wa Kibera, aka Demu wa Kibera. Nataka ukujie hizi viatu. Nasemaje? Nataka ukujie hizi viatu kwangu kwa nyumba. Eh? This is my house. This is the big bed that I suffer alone. Nataka tu ukuje unikeep company. Manzi wa Kibera anataka Goliath. Ule mwenye anadating ya census huyo. Mwenye anapenga wazee joto wakikufa. Sasa nataka ule tena Goliath. Kwani Manzi wa Kibera anataka kila mtu? Si unajua ana nyota kabisa. Juu yeye huwa anapewa. Nikwambie ukiona wazee unapewanga shida ama laana. So muone imemwafuata. Imechemuka? Vibaya sana crush wako. Si alisema lazima anakutaka. Lakini mimi simtaki. I know you my friend. I know you. Baby ana shida yake ujuangi tofauti ya figa na demu amefura. Wewe unapenda tu mara Manzi wa Kibera, mara sasa kama okay. Weekly roundup? Ah, ambia wewe vile tunaenda na show, tunaenda next. Si ndio wiko kwa weekly roundup? Mhm. Haya, weekly roundup with Mama County. Wapenzi watazamaji, naitwa Mama County na karibu kwa weekly show roundup. Na leo niko hapa Kisii, hapa ndani ya capital. Hapa kina Oga Obinna wamekuja kufanya Oga Obinna Dem Facebook friends tour. Hapa tumechoma lodge. Kabla na vile hiki nilivyo kuwepo, hivi ndivyo kina Dem Facebook na Oga Obinna walivyokaribisha. Please enjoy. Asanteni sana kutukaribisha Kisii. Na kuambia Kisii mambo ilikuwa moto. Wakisii walijitokeza, waliacha asira kando, wakasema wanakuja kuona baby na baby wa baby pale choma choma lounge. Hey! Yani kwanza walienda road show ilikuwa fiti, baby walikula watermelon pamoja, watu walifurahi kuona baby na baby wa baby. Eh? And then wakanunua ticket, zote zilikuwa sold out pale choma choma. Wasami walijitokeza, watu walidance, embarambamba alichafua meza, alichafua stage, alifanya kila kitu. Babji pia kuwacha nyuma, the hip hop, yani hip hop ya Kikisii alichafua, watu walibambika. And then Juakali akaingia, Juakali pia kafanya ile kitu, akachafua kila kitu. Eriko Mundi hakuwachwa nyuma. Eriko Mundi alidance, alichekesha watu. Wakisii walifurahi, wakasema turudi tena, lakini na promise tutarudi tena, tutarudi. Na tukiachana na Kisii, kumbuka hii ni msimu wa Goliath. Goliath this time wameamua lazima watambuliwe na lazima wajitokeze. Wameamua this time is their right. Eh? Wamesema this time wasipoongelewa, mafununu zinasema kwamba magoli at this time wameanza kuwa na kiburi, wameanza kujiona sukari. Baada ya magoli kujitokeza, sasa pia watu wameanza kujitokeza, hao wanasema hao ndio my relative. Ndio wako mwenye baba yako anafuata kwa mkono. Friendly. Na kusalimia katika jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni shangazi wako. Tena na goli at wa Bungoma. Kama ugali. Ugali mimi nasema ugali na kula gorogoro ine. Snacks yake nasemekana na kulanga gorogoro ine ya ugali, yondo snacks yake. Wanawake pia wajachwa nyuma, wanawake wanasema pia wanataka wapatiwe namba ya Goliath kwa sababu wamekuwa kitembea tu wakihang around na kina David. Sasa wanataka kuona ule Goliath, pia wanataka namba yake. Kama uko na namba ya Goliath, please patia kina Eve Mungai, patia kina Woki na Verasitika, wanataka kuwasalamia, patia kina King Kalala. Ninge kupiga film. Kumbuka sasa mabiria wote wameamua kuungana na madereva wa magari kukomesha ufisadi ya watu wa polisi wa traffic. Ata support madereva because mapolisi wamekuwa kichukua hongo everywhere. Na sasa kijana wa mazingira anasema ya kwamba ukipatikana town unasusu ovyo ovyo ama unapupu, this time uta ikipata kwa wale watu wanapenda kupiga side hustle, kupiga standing, wanajifseti kwa ukuta, this time bahati yenu ni mbaya. Usamia ukikojoa. Sawa, tutakusamia. Nzi tu ndo wanashikwa. Unafanya nini hiyo? Mbona unakojoa town? Mbona unakojoa town? Nakwambia pale CBD ilikuwa ni mguu ni ponya, watu walikuwa wakiona tu, ukiona tu unamweka kwa ukuta unashikwa. Na pia akakuja na onyo wengine, ukipatikana town ati unatematema mate ovyo ovyo ama unakula chewing gum alafu tupe wewe kwisha.
Hakuna mtu anamwaga taka, hakuna mtu anaenda haja ndogo, hakuna mtu hata kutema mate sasa ni hatia. Huyu si kama ni jenzi wetu ama si kwa geni stars. Anyway, wacha taoni kwe sasa. Tafuta tu kuandika chivi yako yeke vizuri ama mahali waende utupe. Na tukiachana na watu wa mazingira, tunaingia kwa technology Obinna TV show. Hapa watu wa mama kuchukua vyete to higher level. Huyu kwanza, aliamua kujikretea aeroplane yake. Aeroplane yake, juu ameshindwa anga ku cash out. Aya, tuingia kwa temple run kidogo. Wacha ujinga! Wacha ujinga! Watu! Kuna game zingine ifaa upelekee watu kwa soko. Hapo unaweza shikwa na heart attack. Unakuja aje huku na t-shirt ya UDA, toa hiyo kitu bana. Hawa kwanza aliamua ku reject t-shirt ya awa ya party ya depi ya president wetu. Siji mbona wana reject t-shirt tu ya yellow. Ah, mewa mutoke huku. Ah, bana. Ya. Simana inamenda na kuja kumitwa kia kazi. Alafu nanibia kana, nanibia simu ndio hii. Na amesha zima. Wani mwizi. Wanini nanibia? Hiyo ni bwana mtu aliamua kukash out simu ya uma na mke. Lakini leo siku yake, alikash out too late. Aya, kwa watu wa kuenda team building, hivi ndivyo wanakulanga demo wako pale, pale team building. Wanasema mwanamke na apple ni kitu kimoja, hii kitu ilianza wakati wa Adamu na Hawa. Nini niyo unanyimana na vyenye iko sura mbaya? Katika viungo vya mwili wa binadamu, nini ningine iko sura mbaya kama hiyo? Nuwanda hata... Mbaya mami. Anasema ya kwamba wanawake muache kuficha vitu sura mbaya. Anasema hizi vitu sura mbaya zifanyeni pedikiwa, zifanyeni manikiwa. Yani vitu zikuwe smart. Na kama hizijakuwa smart, mbona ufiche? So utembeze tu hadharani watu waone. Hiyo kitu hata sabuni haitaki. Tukifundisha usafi tunaambiwa usioshe na nini? Kuna watu tamani kuona Slekwi na mbaba hao kuanga aje wakifanya ile kitu. Into other news. Hapo kiangalii video tadhani hapa watu wanafanywa blood test. Kumbe si blood test. Hawa ni wanafunzi walipatikana wanaiba mtihani, yani inaitwa mwa Kenya. Inasemekana kwamba hawa wakati wenzao walikuwa wanasoma, hawa walikuwa naenda kucheza anguka nayo kadunda. And then papo aliamka tu hivyo kapata mtihani ndio imefika. Wakaamua sasa kujisetiri. Ukiangalia hivi amebeba simu hapo tadhani komando. Huu mengine utadhani akona drip anaongezewa maji kwa hospitali. Kumbe si drip, ni earphone na ni kapole. Very innocent. Anakaa kama Trisha Kali. Alafu sasa kuna kuanga na wale wenye wamezoea kushikwa. Huyu amezoea kushikwa from nursery, akashikwa primary, ameshikwa secondary. It's nothing new to him. Huu ni kusmile tu. Ukiangalia hata simu yake alikuwa ameweka kwa saa kwa masopun. Unaibishwa mbele ya girlfriend wako, mbele ya slay queen, mbele ya side chick. Thank you so much for watching the weekly show roundup. Mimi kama makaunti, next time tupatane Eldoret. Now buy your tickets. Alrighty, there you have it. And finally, the video of the week. This video is interesting. Enjoy. All right, there you have it. So as we are recording this show, bado hatuja conclude kama Eldoret ni hii weekend. But in case it is, mutakuwa meona kwa communication, because it air on Wednesday, which is 2 days after today. Mutakuwa mishawana penye naenda, mukiona tokelezeni in big numbers. Sio yuko sawa? Yes. Suambie thank you, alafu tumalizie. Thank you so much, we love you. Keep on watching, subscribing, share. Ronaldo kukombiti sahi na Ronaldo.